السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، إذا عاملته وجدته مليا، وإذا عهدته وجدته وفيا. قطرة من جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة من عين رحمته يصبح الكافر وليا. الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصى ولو كان شريفا قريشيا. ومستاك ذلك قوله تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الضانين بالله ظن السوء، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمن أماني بنمتومي صلى الله عليه وآله وسلم. Tuko ndani ya masiku bora, masiku matukufu, masiku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyapa nayo masiku hayo, akisema katika suratul Fajr: wal fajri wa layalin ashr washafi'i wal watr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, na haapi Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa jambo ambalo kwamba ni kubwa. Mwenyezi Mungu ameapa na masiku matukufu ambayo kwamba tuko ndani yake, na ni masiku ya kutukuzwa, masiku ya kuheshimiwa, masiku ya kuenziwa, si masiku kama masiku mengine. Akiapa nayo akisema walayali na ashir, na apa na yale masiku kumi ambayo ni siku kumi za mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja ambao tuko ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, yapo mengi ambayo kwamba yana munasaba na yanaoana na masiku matukufu kama haya, mengi sana, ambayo twafaa mimi nawe tukumbushane na masiku kama hayo, tuelimishane na masiku kama hayo, na tuambiane mawili matatu ambayo kwamba yanafungamana
na masiku kama haya. Miongoni mwa mengi ambayo kwamba yafungamana haya masiku, tujifunzeni katika masiku haya kuweka dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambalo kwamba mwanadamu litamkuta katika maisha yake, kila ambalo kwa mwanadamu atalikabili katika maisha yake, alikabili kwa sura ya kumwekea dhana Mola Subhanahu wa Ta'ala nzuri. Ikiwa yuko katika dhiki zimemuingia, ameingiliwa na matatizo, balaa, shida zimemkumba, basi ajipambe na kumwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala dhana njema. Na hata akiwa katika furaha, akiwa katika saada, akiwa katika kheri, pia nako ajipambe na kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani Al-Qur'anul Karim alizungumza mengi, kisha akasema wa yu'adhibu al-munafiqina wal munafiqat, awaadhibu wale wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, kwa sababu wana sifa za nifaq, wana sifa za unafiq. Sifa hiyo ikawafanya wao wataingia katika adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal mushrikina wal mushrikat, na wale wenye kuwa washirikina wa kiume na washirikina wa kike, sababu wana sifa za shirki. Adhannina billahi dhanna sawu, wale ambao kwamba wanamdhania Mola Subhanahu wa Ta'ala dhana mbaya. Akiingia katika shida, Mwenyezi Mungu hanioni, yani hakuona wa kumpa matatizo na balaa isipokuwa ni mimi. Akiingia katika kheri, ndio aona yeye Mwenyezi Mungu amemtagua katika kheri zile, labda amdhanie Mola vizuri. Labda mara nyingine kinyume, aone kwamba kheri zake, saada yake, furaha yake, utulivu wa maisha yake si sababu wala si kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aone pengine ni kwa ajili ya ilmu yake au kwenda mbio kwake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika hali zote mbili, ima katika shida ambazo kwamba Mola atakuingiza, au katika kheri ambazo kwamba Mola atakufinika nazo, zikabili kwa kumdhania Mola Subhanahu wa Ta'ala dhana njema. Ndiyo katika hili twapata mafunzo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ajaban li amri almu'min, ajabu jambo la mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, jambo lake lote kwake huwa ni khairi. In asabathu sarra'u shakara, akipatikana mambo ambayo kwamba ni ya furaha hushukuru. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, akipatikana shida yeye husubiri, na akipatikaniwa na khairi hushukuru. Maana kikote kuwili amwekea dhana Mola Subhanahu wa Ta'ala dhana njema, sababu yamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumdhania kwamba wema amemfinika na ile khairi iliyompata, na wakati wa shari yuvumilia kwa kumdhania Mwenyezi Mungu wema kwamba shari hii imetoka kwake pia amenionda nayo. Kwa yoyote mawili, akijipamba kwa subra katika hali ya mitihani, akijipamba na kushukuru katika hali ya saada, yote mawili fakana khairan lahu, kwake itakuwa ni khairi. Kwa hiyo mwanadamu ajipambe na sifa ya kumdhania Mola Subhanahu wa Ta'ala dhana njema. Ama unapoeka dhana kinyume, ndio waingia katika aya Mola Subhanahu wa Ta'ala asema yu'adhibu al-munafiqina wal-munafiqat wal-mushrikina wal-mushrikat, awaadhibu wanafiki wa kiume na wa kike, washirikina wa kiume na wa kike. Adhannina billahi dhanna sawu, wale ambao kwamba hukaa na kumdhania Mola dhana mbaya. Mshirikina siku zote dhana zake kwa Mola si nzuri, manake haabudu Mola moja kwa moja akiamini kwamba huku ndiyo kukufanyiwa ibada. Hamuombi Mwenyezi Mungu moja kwa moja akiamini kwamba huku ndiyo kwa kuombwa.
bali yeye hataki muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhana zake zamwambia bado mpaka ndiye nikafanye kitu fulani chini ya muembe, mpaka nikafanye kitu fulani chini ya mkuyu, mpaka nikafanye kitu fulani chini ya mbuyu. Almuhimu kwamba ana fikra nyingine tofauti mbali na za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataki muomba Mola, dhana yake yamwambia bado hana dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Dhana yake nzuri kwa kile ambacho kwamba akiona hiki nitapata haraka nitakacho. Na bila shaka hupata haraka atakacho. Innama numiddu lahum liyazdadu kufra. Mwenyezi Mungu asema huongezea nguvu wale washirikina, Mwenyezi Mungu huwapa nguvu. Si nguvu zao zile, ni Mwenyezi Mungu hutia uweza katika lile jambo, ili yule anayekuwa na dhana zake mbaya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zimzidie dhana hizo, kwa sababu ametaka kupotea yeye. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu walipopotea alizipondoa na kuzigeuza zile nyoyo zao. Lakini unapokuwa na imani na ukatengeza dhana zako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola hukunyoshea mambo yako. Mwangalie Talut katika mitume ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatuma. Kuna mtume aitwa Shamwil ibn Bal, huyu ni mtume alitumwa katika Bani Israel. Talut kutokea mengi baina yake na watu wake, wakaomba vita, vita vikathubutu, ikafikia mahali wakati watoka kwenda zao vitani. Sasa Talut akawaambia, inna Allaha mubetalikum binahar, Mwenyezi Mungu huko twendako atatuonda na mto sisi, na itakuwa tuna kiu. Faman shariba minhu falaisa minni, Mwenyezi Mungu amwambia Talut kwamba atakaye kunwa katika mto huo, katika hao utakao kwenda nao jeshi, si katika watu wangu. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, na yule ambaye kwamba hatakunwa maji ya mto huo, huyo ni katika watu wangu. Illa man ghtarafa ghurfatan biyadihi, isipokuwa yule ambaye kwamba atateka teko kidogo kwa mkono wake akano kuvunda kiu, huyo pia ni katika wangu. Wametoka kwenda zao vitani na Talut, wenda kupigana na Jalut, na kie, miongoni mwa watu waliotoka wako wengi. Qur'ani yatuambia fasharibu minhu illa qalilan minhum, katika mto ule walipofika walikunwa watu wengi sana, isipokuwa wachache miongoni mwao. Na idadi katika mufassiruna watuambia walibakia watu 300 na idadi kidogo, hawafiki 10, 309 mpaka 10 ndio waliobakia. Miongoni mwa waliobakia katika ambao kwamba hawakunwa au walikunwa maji machache ni bwana aitwa Abu Dawud, babake Dawud. Alikuwa na watoto wengi, miongoni mwa watoto wake Dawud alikuwa ndio mdogo wao. Huyo Dawud alikuwa ni katika aulia Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempa karama, amempa miujiza. Pamoja na udogo aliyokuwa nao kati ya watoto wa huyo bwana, faraja alladhina sharibu, wale waliokunwa wakarudi. Watajawaza Talut wa baqiyatul junudi nahara, na Talut na waliobakia katika majeshi wakaupita ule mto kwenda kupigana na Jalut. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ah, Qur'ani yatuambia zama walipopita tu Talut pamoja na wale walioamini pamoja naye, qalu, walipoliona jeshi la Jalut wakasema jamaa za huyu Talut, la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, hatuna uweza leo sisi, hatutomuweza leo Jalut na jeshi lake. Mahallu shahid ni wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wale walokuwa na dhana nzuri, wale walokuwa fikra zao za mfikiria vizuri Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakasema, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, ni mara ngapi wachache huwashinda wengi? Kam min fi'atin qalila, ni mara ngapi pote dogo sana la wachache, ghalabat fi'atan kathira, hushinda kundi kubwa, biidhnillah,
lakini halishindi isipokuwa ni kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ma'as sabirin, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kuvumilia na kusubiria. Zile dhana zao walizokuwa nazo, fikra ambazo kwamba walikuwa nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani yatuambia natija yake baada ya hawa watu wa Talut kuwa na fikra na mawazo mazuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fahazamuhum biidhnillah, wakawashinda kwa idhni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqatala Daudu Jalut, yule Daud kijana mdogo ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa karama, amempa wilaya, akamuua Jalut. Sio kwa ujanja wao, sio kwa wingi wao, sio kwa uwerevu wao, wala sio kwa wingi wa jeshi, ni kwa dhana nzuri ambazo kwamba walimdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waweza kuingia katika hali ambayo kwamba waona katika hali hii mimi leo nimemalizika. Hali hii ambayo kwamba nimeingia leo sitotoka salama. Hali hii ambayo kwamba nimeingia leo sito nasuka nayo. Pamoja na kwamba waona hali hiyo, umeingia katika hali mbaya, umeingia katika hali ya shida, umeingia katika hali ya dhiki, eka dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kwa dhana zako hukunasua kutokana na kila dhiki ambazo kwamba umeingia. Lakini wakati waingia katika dhiki zile, dhana zako zikawa ni nzuri kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alipoanza da'wa yake, Makuraishi walimpiga vita kiasi kikubwa, hawakumtaka. Kila mmoja akawa mpaka wakawa wamekaa jopo, wanakaa ushauri namna ya kummaliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ameanza na watu wachache, ameanza na mkewe na Khadija, meanza na kina Saidina Ali, meanza na kina Saidina Bakar, kina Bilal ibn Rabah, wa mwanzo mwanzo kuslimu. Dhiki zikawa zimezonga, matatizo yakawa yamemkabili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kuna waliotoka wakaja zao Ethiopia kwa Najashi, wakapokelewa, lakini baada ya mitihani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama akatoka zake mji aliyokuwa, akaenda zake Taif. Kufika Taif akapigwa mawe sana, akiwa yeye na Saidina Bakar na Zaid ibn Harith, wakapigwa sana. Namna walivyokuwa wamtetea Zaid na Abu Bakar kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mapigo namna yalivyokuwa mengi, ilifikia mahali yakawa yale mawe yamfikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam mpaka nyayo zake mbili zikachirizika damu. Mtume Taif hakukalika kwa sababu ya dhiki zilizokuweko. Mtume akabidi agure, hijra yake maarufu. Kugura Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka zake Maka kwenda zake Madina, katikati akaingia pangoni akiwa na Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Wameingia ndani ya pango, huku Makuraishi washapeana ngamia 100 na wakawaambia watu, atakaye tuletea Muhammad hayyan au mayitan, awe yuko hai Muhammad au awe amekufa, tuletee kichwa chake yuko amekufa, au tulete mzima, huyu hapa alikuwa akimbia nimemshika, anangamia 100. Ni kama sasa labda upewe V8 kwa zile gharama. Basi kila mmoja akatoka kwenda kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wametoka, wameenda, kuna bwana aitwa Suraka. Huyu bwana hufuata nyayo, ajua hii nyayo hii, hii nyayo hii ni Abduli, hii ni ya Omari, yuajua kabisa huyo bwana kwa sifa zake, anayuajua zilivyokwenda zimeishia wapi. Bwana akalipwa kufuata nyayo za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikafuatwa nyayo mpaka zikafikia kwenye pango, kwamba jamani, waona kuna hamama ndiwa yule yuko pale, kuna ile nasi ile
pwepo, ile jeti ya buibui imezingirika katika ule tundu la kuingia ndani. Wenyewe wakajirudi wakasema haiwezekani wao wameingia hapa alafu hii neti iwe haikukatika wala huyu ndiwa hapa hakuondoka. Haiwezekani. Kama wameingia kweli ingelikuwa huyu ndiwa ameruka kenda zake na hii neti pia ingekuwa imekatika sababu amepita. Lakini Saidina Bakar asema Qur'ani yatuambia illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar. Ikiwa hamtomnusuru mnyinyi faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu ashamnusuru mtume idh akhrajahu alladhina kafaru, zama wale waliokufuru walipomfukuza mtume sallallahu alayhi wasallam. Wameingia ndani ya pango wawili, yeye na Saidina Bakar. Saidina Bakar asema katika mapokezi nadhartu ila aqdami almushrikin, asema niliziangalia nyayo za Makuraish, niliziangalia juu yetu, ala ruusina, nikiangalia juu ya vito vyetu naziona nyayo za Makuraish. Wa nahnu fil ghar, ilhali sisi tuko ndani ya pango. Fakultu ya Rasulullah, Saidina Bakara sema nikamwambia mtumi lau anna lau mmoja wao ataangalia tu katika nyayo zake mbili miguuni tu aangalie chini, la absarana, atatuona, tahta qadamaihi, akiangalia chini ya miguu atatuona. Qala sallallahu alayhi wasallam, mtumi akamwambia, ndio mahali shahidi, akamwambia ya Aba Bakar, ewe Abu Bakar, ma dhannuka, ni zipi dhanna zako, ni zipi fikra zako, wamfikiriaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, una dhana gani kwa Mola subhanahu wa ta'ala, bithnaini, dhanna zako ziko wapi kwa wawili ambao kwamba Allah thalithuhuma, Mwenyezi Mungu ndiyo watatu wao. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kumbukeni mtume alipomwambia sahibi yake Saidina Bakar, usihuzunike, Mola yuko pamoja nasi. Kwa utaona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameiteremsha nusra yake kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Natija ilikuwa nini? Fa anzala Allahu sakinatahu, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wao juu yao. Wa ayyadahu bi junudin lam tarauha, na akamtilia nguvu na jeshi ambalo kwamba hamjawahipo kuliona, jeshi la buibui na ndiwa, ndio wakawa ndio wenye kumlinda mtume sallallahu alayhi wasallam na kumlinda Saidina Bakar ndani ya pango. Waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla, akakifanya kile kilima cha wale waliokufuru ncha chini. Wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Utaona nusra ya Mola subhanahu wa ta'ala imemteremkia mtume sallallahu alayhi wasallam, ilimteremkia Saidina Bakar, lakini baada ya dhanna zao nzuri kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakukaa kafikira vibaya, tumeingia katika dhiki, tumeyato peke yetu, la, kila wanapoingia katika dhiki na dhiki namna zinavyowakabili wao huona kwamba Mwenyezi Mungu yuko na sisi, Mwenyezi Mungu hatotutupa. Qala Ibn Qayyim, katika ulama Ibn Qayyim asema wa kullama kana al-abdu hasana adh-dhanni billah, kila namna anavyokuwa mja ana dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hasana ar-raja, mzuri wa matarajio lahu kwake yeye Mola subhanahu wa ta'ala, sadiqa at-tawakkuli lillahi, sadiqa at-tawakkuli alayhi, akawa ni mkweli wa kumtegemea Mola subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah la yukhayibu amalah, Mwenyezi Mungu hatoziata pweke tamaa zake. Albatta kabisa, fa innahu subhana, Ibn Qayyim asema hakika yake yeye Mola, la yukhayibu amala amilin, haziyati peke yake tamaa za mwenye kutamaa, wala yudhayu amala amilin, wala hapotezi amal ya mwenye kutenda amali hiyo. Dhanna zako ndugu yangu Muislamu zikoje kwa aliyekuumba, haswa katika dhiki zako unazoingia, katika balaa ambazo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala atakuonda nazo, fikra zako za kupeleka wapi kumfikiria Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na hali kama hiyo ambayo kwamba umeingia ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi,
ana inda dhanni abdi bi, mimi ni katika zile dhanna za mja wangu kwangu, vile anavyonifikiria. Faliyadhunna bi ma yasha, na afikiria takalo, mimi ni katika dhanna zake. Wewe ukifikiria kwamba Mwenyezi Mungu ndio toshelezo langu tu, basi Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwa toshelezo lako peke yake. Ama fikra zako ukiamini kwamba toshelezo lako ni kazi yako, basi toshelezo lako litakuwa ni kazi yako. Ukiona kwamba toshelezo lako mamako mzazi, basi toshelezo lako litakuwa mamako mzazi. Toshelezo lako, yani wewe ukaona mimi hii dunia bila ya mamangu mambo hayendi, basi utakuwa hivyo bila mamako mambo hayendi. Na ndio ile siku mamako akiondoka ulimwenguni, utaanza kuomboleza maombolezo makubwa, kwa sababu huko tayari kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo. Wewe ulikuwa waona mamangu ndio kila kitu katika maisha. Ndiyo siku mtu akifutwa kazi hamfikirii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ataenda kwa waganga akifikiria kwamba kuna mtu amenifikisha katika hali kama hini, kuna mtu amenifanyia mpaka leo mimi nikakosa kibarua. Lakini unapozieka dhana zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu huwa ndiyo mwenye kukutosheleza katika kila hali ambayo kwamba utaingia. Ndugu zangu Waislamu, mwangalie Sayyidina Zakaria. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia na Qur'ani, kafha ya ain sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azm minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya. Paka mwisho wa aya. Aya hizi Saidina Zakaria apokelewa na Mwenyezi Mungu akitu haki, akitutolea kisa cha Zakaria ya kwamba kwake yeye tajamaati al-asbabu allati yakunu fiha al-injabu min al-mustahilat. Sababu zilikusanyikana kuonesha kwamba kuzaa kwa Zakaria ilikuwa ni kisichowezekana. Ilifikia mahali akaeleza kila ambacho kwamba chamfikisha yeye kutozaa. Wa hana al'azmu minni ishta'ala ar-ra'su shayba, shatokuwa na mvi mimi, mifupa imechoka, nishakuwa mtu mzima. Manake hakuna sababu ya mimi kumfikia mahali nikazaa. Lakini pamoja na yote, Zakaria alikuwa dhana zake nzuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kayo mwomba Mwenyezi Mungu, habili min ladunka waliya, nipe hiba ya mtoto. Waj'alhu li rabbi, waj'alhu rabbi radhiya. Amuomba Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba sababu zote za kuwezekana kutozaa zimekuziko kwake, ni mtu mzima. Manake mtu mzima ufikia mahali kakuzaa hawezi tena, ime mwanamke labda ndo haingii tena katika adha zake za mwezi, ameshaingia kwenye menopause. Mwanamume labda hawezi tena, na ndio labda pengine hana nguvu tena za kuweza kumpa mwanamke ujauzito. Kwa hiyo kwake ikawa aona kila linalofanya asizae lipo. Lakini pamoja na yote dhana zake zikawa ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu, asema habeli min ladunka waliya. Pamoja na hayo yote, habeli min ladunka waliya, nipe mtoto. Pamoja na utu uzima wangu, pamoja na kwamba mifupa imechoka, mvi zimeenea kitwani, lakini naomba mtoto ya Rabbi. Natija yake baada ya haya, baada ya kuweka dhana nzuri pamoja na kuona kwamba haiwezekani, Qur'ani yatuambia, ikamnadia Zakaria ikimwambia, ya Zakaria, e Zakaria we, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tukupa bishara njema ya kijana aitwa Yahya, lam naj'al lahu min qablu samia, jina kama hilo halijawahipo kuitwa kabla yake. Tuambiwa farazakahu Allahu ghulaman, Mwenyezi Mungu katika hali hiyo akamruzuku kijana mtoto, wasamahu bismin, kisha akamuita jina ambalo kwamba lam yakum ma'huda min qablu, halikuwa jina hilo limezoeleka kabla. Taona pamoja na kwamba ilikuwa kumekusanyikana yale yanayopelekea kutowezekana, lakini kwa sababu Zakaria dhana zake zilikuwa ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile kisichowezekana kikawezekana kwa dhana zake nzuri. Yawezekana mtoto ama ndugu yangu kijana mwenza ukafeli shule ukapata E, ama huwa ni sijui D minus ile, umepata reki, umefeli vibaya class 8, labda pengine ukapata 130, maanake hata average pia hukufikisha.
madrasa ikawa hushiki. Fikra zako ukaona mimi kwa kuwa nimefeli skuli, nimefeli madrasa, maisha yangu mimi yatakuwa magumu bila shaka. Hizo fikra ziondoe na usizifanye zitawali katika akili yako, kwa sababu mwenye kuyamiliki maisha ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kupeana na mwenye kuzuia ni yeye peke yake. Ni wangapi ambao kwamba wana PhD, ma degree, wamefikia mpaka katika doctor, lakini labda wafanya kazi sokoni, hawako ofisini? Wangapi? Awezekana mtu asukuma mkokoteni wa maji, lakini labda shahada zake ni kubwa, labda atazipeana mahali, atapewa kazi kubwa sana. Na kuna mwingine yeye labda hata alidrop, hakufika hata class 8, hata certificate ya primary education hana, lakini akawa labda ana maproperty tele, ana maestate amejenga, ana majumba kadhaa, maisha yake mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usiweke fikra kwamba maisha yangu kwa mazuri ni kisomo changu kwa kizuri, maisha yangu kwa mabaya ni mimi kufeli shule au kufeli katika kozi fulani. La, soma. Wala hatuambia kama tusisome, soma, utaipanua akili yako, utaisharifisha akili yako. Lakini pamoja na yote, amini kwamba haya unayoyafanya ni sababu. Mwenyezi Mungu aweza fanya lolote pamoja na sababu unazozifanya. Naweza fanya ambayo kwamba yanipelekea kwenye kufaulu, lakini sifaulu kwa uwezo wake Mola. Na naweza fanya mambo ambayo kwamba yafaa ni feli, lakini nikafaulu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya siku ambazo kama tuko nazo, ndugu zangu, Saidina Ibrahim ni katika watu, ni katika manabii ambao wafaa kuzungumzwa sana katika masiku haya. Pamoja na yote, tutakuja kuzungumza kwa upana katika salatul Eid. Lakini dhanna zake mzuri, angalia Mwenyezi Mungu namna alivyomuonda katika manabii ambao kwamba aliamba jitahiri mwenyewe. Mmoja ni Saidina Zakaria, Saidina Ibrahim aliamba jitahiri mwenyewe, akajitahiri na jiwe. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahunna. Mwenyezi Mungu alimuonda na vilma vingi sana Saidina Ibrahim, lakini Mwenyezi Mungu, lakini Ibrahim vile vilma aliondwa navyo akavitimiza. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba aliondwa nayo ni kuitupa familia yake katika ardhi za Makka, hakuna chochote huko. Memtukua mkewe Hajir na mwanawe Ismail, ni kijana mdogo sana, ameambiwa akawaeke katika ardhi zile za Makka jangwani. Kamtukua mkewe, akamtukua na mwanawe Ismail, akawatupa kule, pamoja na kwamba Ibrahim alikuwa tamani mtoto. Alipompata Ismail ndo mwanzo ambiwa kamtupe, akamtukua mwanawe na mkewe, akaenda akawatupa jangwani. Wakati yuondoka, mkewe muuliza, mbona watu hata huko hakuna maji, hakuna nyumba, hakuna chochote? Saidina Ibrahim anambia, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, naambiwa mfanye hivi. Mkewe kwa kuwa ashaambiwa hii ni amri ya Mola, naye Mwenyezi Mungu akasema mkewe kwamba Mwenyezi Mungu hatotuwata. Akakaa pale mkewe. Saidina Ibrahim akaondoka, ameenda zake. Inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayra dhi zar'in, nimewaeka jamaa zangu katika ardhi ambayo kwamba ghairi dhi zar'in, haina hata mazao, lakini wamekaa huko. Mama Hajir Ismail amefikia mahali asikia kiu, kiu membana, mtoto alia, ataka maji. Mama Hajir azunguka baina as-Safa wal Marwa, aenda Safa yupanda, angalia labda msafara aombe maji, yuarudi Marwa yupanda aone labda kuna msafara aombe maji, yuazunguka baina ya Safa na Marwa. Qur'ani yashuka yatuambia, inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja albayta wa itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Wakati azunguka katika baina milima miwili hii, azunguka, mwanawe alia, Saidina Ismail, ghafla amsikia mwanawe amenyamaza kutokana na kilio. Fikra zake Mahajiri, ajua mwanangu ameshakufa kwa kiu, akija mbio mahali alipomwacha, amuona mwanawe yuwakereza kwa guu, yuwakunakuna na maji, kuna maji yachirizika, lakini yale maji yashuka katika mabonde, maji hayakai milimani, yashuka chini, maji yametoka. Mama Hajiri yuwajambio, yaambia maji, Zamzam ayuhalma, kusanyikana, kaa mahali pamoja.
Zamzam manake kusanyikana kama hali pamoja. Maji yale yakitoa maji ya Zamzam. Tukamba ma'u Zamzama lima shuriba lah. Maji ya Zamzam kwa ile nia ambayo kwamba utaeka nayo. Umekuna maji ya Zamzam, tia nia ya kupata ilmu, tia nia ya kupata pepo, tia nia nzuri nzuri Mwenyezi Mungu atakupa kwa baraka za maji hayo ya Zamzam. Angalia ile hali ya kwamba mkeo ukamweke mahali. Leo wake zetu umemweka nyumba haina stima, haina TV, lakini labda nyumba mahali pazuri. Aza kwambia mimi nke kwenye nyumba haina stima. Mwenzako aliyekuwa mahali hakuna chochote. Kisha kwa kuwa jua hii ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akatoa faraja pale ndani. Dhanna zake Ibrahim zilikuwa ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhanna zile zikampelekea mahali akafaulu, mpaka leo kifika Maka hutaki kuyaata ile maji ya Zamzam. Hutaki kuata kukimbia baina ya Safa na Marwa. Lakini wa kwanza kukimbia kati ya milima hiyo nani? Mama Hajir alayha salam. Ndugu zangu, tueni na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu dhana zako mzuri ndizo ambazo kama zitakunasua katika shida ambazo labda Mwenyezi Mungu atakuonda nazo. Saidina Ibrahim, baada ya tukio kubwa, muda haututoshi kueleza tukio namna lilivyo. Moto uliandaliwa kwa mwezi. Mpaka wanasira watuambia ikawa ndege wapitao juu ya moto huchomeka. Si ndani ya moto, juu tu ya moto levuke la wachoma ndege walioko angani. Mji mzima waliambiwa walete kuni. Kuni hizi zaandaliwa kumchoma Saidina Ibrahim. Saidina Ibrahim leo atupa motoni muqayyad, amefungwa mikono, amefungwa miguu, hana namna ya kujitetea. Ndugu zangu, una mikono yako, una miguu yako, amefungwa Saidina Ibrahim. Wakati ametupwa, manake ilikuwa ule moto wenyewe wale walioukoka hawawezi kuukurubia, walimtia Saidina Ibrahim kwenye uteo ama teo ile, wakaifunga kamba, kisha wakaanza kumbembesha, wakambembesha mpaka ilipokemeshika kasi, wakamrusha katika moto. Wakati Saidina Ibrahim yuko juu ya anga kuingia katika moto, neno alolisema kwa dhana zake mzuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, toshelezo letu ni Mwenyezi Mungu peke yake na neema ya wakili yeye. Natija iliyokuja baada ya Saidina Ibrahim kutengeza fikra zake na kuwa na dhana nzuri kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu au nadie moto auambie ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haki ya kuchoma leo huna. Ikiwa wachoma kila siku, leo huna haki hiyo ya kuchoma, huna amri ya kuchoma. Kuni bardan, kuwa baridi. Tena baridi yenyewe si ya kumfanya awe donge. Salaman, amani ala Ibrahim. Saidina Ibrahim ashuka ndani ya moto, Musa na Jibril amgoja, yuampokea. Moto umekwisha kabisa, aonekana Ibrahim atoka mzima kama namna alivyoingizwa. Ninachotaka kukieleza ndugu zangu, ya kuzungumza mengi na ya kuambiana mengi sana, kwamba tujipambe na kuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Furaha yako usidhanie kwamba ni wewe, ni Mwenyezi Mungu. Kero ambazo kwamba utaingia katika kero hizo, usidhani kwamba ni wewe, ama ukaona Mwenyezi Mungu amekutupa. Eka fikra mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukisoma sira ya Nabii Yusuf, utaona namna alivyokuwa yuingia katika dhiki. Alikuwa dhiki zile, akitoka kwenye zile dhiki akiamini kwamba kutoka kule katika zile dhiki na mara nyingine uingia kwenye dhiki nyingine, alikuwa akimwekea dhana nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warafa abawaihi ala arshi wa kharru lahu sujada, baba zake wamekuja wakamsujudia Saidina Yusuf. Qala Saidina Yusuf amwambia babake, ya abati hadha ta'wilu ru'yai, hii ni tafsiri ya ndoto yangu zamani. Min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa, Mwenyezi Mungu ameifanya kweli ndoto yangu, niliota mwanisujudia, leo mmenisujudia kweli. Waqad ahsana bi, angalia fikra zake mzuri Saidina Yusuf. Mwenyezi Mungu amenifanyia wema mimi, idh akhrajani minas sijin, kunitoa kule gerezani. Hakusema alomtoa ni mfalme, wakati alomtoa ni mfalme mleteni mtoeni, lakini asema Mwenyezi Mungu ndo alonitoa kule jela. Wajaa bikum minal badwi,
pia nyinyi amefanya wema Mwenyezi Mungu akawaleta kutoka huko ardhi ya mbali mashambani mmekuja. Mimbadhi annazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, kati ya kuwa shaitani aliingia kati yangu mimi na ndugu zangu, pamoja na vile vitimbi ndugu zake walivyomfanyia, lakini hakusema leo mimi nina uwezo nitawafanyia ninachokitaka. La, kilichoingia kati yetu ni shaitani aliyotuingiza akatutatiza, lakini leo yamekwisha. Inna rabbi latifu lima yasha innahu huwa alalimu alhakim. Ndugu zangu wapendwa waislamu, tuwe na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndilo jambo peke yake litakaloweza kutunasua sisi katika shida yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuonda nayo. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arna albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baynana wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin wa salamu alaykum wa al'afwa minkum.